Wazee hao wakiongozwa na Peter Kweyu, Grace Mirimu na mchungaji Hezron Mulongo wa kanisa la Kianglikana Butula wameelezea kusikitika na hatua ya serikali ya Kenya Kwanza kuondoa mpango wa malipo kwa wazee, yani cash transfer. And I had hope in cash transfer. I had hope that my life is going to be changed because of the money of the old people. And unfortunately, inaonekana kwamba cash transfer zimekuwa seized off. I don't know what it is seized off. Ama ni mambo gani yanayoendelea. Sisi wazee ambao tumefikisha huu umri, hatuna mapato, hatuna mahali tunaweza tegemea, tulikuwa nategemea kwamba cash transfer itasaidia sisi. Wazee ni wengi ambao sahi wanahangaika, hawana hata kitu ya kutumia, maana hiyo pesa imekatwa. Kama kuna anybody ambaye anaweza kujua ni nini likatwa, anaweza eleza wananchi. Maana sisi hatuna mapato sahi, hatuna mahali tunatoa pesa, hatuna mahali tutafanya chochote, isipokuwa ni ile mahali tulikuwa tumeelekea, ni cash transfer. The present government, waangalia hiyo mambo ya cash transfer, irudishie wazee, waendelee kupata pesa bila walikuwa napata. Hali ambayo imeelekea kongwe wengi, ambayo walikuwa nanufaika kusalia kuhangaika. Wakiongea katika kijiji cha Buranga eneo bunge la Butula, wakati wa sherehe ya siku kuu ya kuzaliwa ya mzee Peter Kweyu. Waliambieni serikali, isaidie wazee wapate cash transfer waendelee kufanya nini? Kukaa vizuri. Hata mimi nilikuwa nasema simu yake ienda haraka haraka. Hata mimi nipateko hizo nipumzike. Wenye mnaendanga kwa serikali, ambieni serikali irudishe pesa za cash transfer. Njaa itaua wazee. Nimesema kuwa fedha hizo zilifufua matumaini ya kongwe kote nchini ambao wengi walitelekezwa na jamii. Sasa kuondolewa kwa mpango huu ni pigo kubwa. Wameitaka serikali ya Kenya Kwanza kujitokeza wazi na kuelezea chanzo cha kusimamisha kwa mpango huu. Aidha, wamesema kuwa baadhi ya pesa hizo ziliwezesha wakongwe kusaidia vijana kwa kujikimu kimaisha, hasa wakati huu ambapo taifa lilikabiliwa na uhaba wa ajira kwa vijana. Wamedai kuwa hali hii imechangia kuongezeka kwa vya uhalifu hasa wizi. Kwa hivyo tafadhali mwambie the current government, yule aliyeleta pesa ya cash transfer si hata hakuwa amejua, alikuwa ametembea kwa hiyo wazee na ameona. Tangu hii serikali mpya ya kwanza hii ilikuja nikafanya nini? Ikatoa. To be very sincere, wazee wanafanya nini? Wanaumia. Wazee hawana jinsi ya kujisaidia. Na hiyo sasa inaleta wizi. Wizi inakuwa, na hata sumaona hapa. Sumuliona viti ina, mahindi kwa shamba inatolewa hata kabla haijaiva, haijakoma. Na hata kwa boma wanaenda wanatoa. Hiyo ni mbaya, na sababu tu ya hiyo, sababu vijana walikuwa wanategemea wazee, na sasa hiyo kitu imekatika, sasa kuna vile vijana wanajisaidi. Jina langu ni Romeo Were.